Kuna watu kutoka miaka wakati tulipata uhuru. Wamezoea kazi yao ni kufuruga na kufuruga na kufaidika na kupata uongozi na kupata manufaa wakati watu wa Kenya wanazozana. Na kazi yao imekuwa ni kuenda na kupanda mbegu ya kugawanya watu wa Kenya. Na your excellency, mimi hupenda kusema ukweli. Ukiangalia kila mahali ambapo watu wa kodi walichagua ati wanataka kwenda kufanya rale yao, ni ile mahali wanajua wakienda wakiongea watapanda mbegu ya kugawanya watu na kukue na vurugu. Walichagua kwanza Mombasa. Wakaenda kule wakafuruga. Wakati wanaondoka siku hiyo hiyo kabla hawajafika nyumbani, usiku huo ndio mpeketoni kawaka moto. Na leo muliona wakiambia rais wetu aende achukue jukumu ya kusema ati mpeketoni anajua ile kitu iliendelea. Hawa ndio wanajua. Wametembea pahali pengine kule Narok, wakajaribu kutembea kule Eldoret, wakijaribu kupanda hiyo mbegu. Nimalizie tu na kusema hivi. Kuna watu wenye hawajaamini mpaka siku ya leo ya kwamba huyu kiongozi mwenye ameketi hapa, Deputy President wetu na President Uhuru, ya kwamba walishinda uchaguzi wa 2013. Na niwaambie, waache kutuambia ya kwamba ati wanataka vijana watafutiwe kazi. Kwa vile ile kitu mnaona sasa ni ile inaitwa generation war. Kwa vile mtu akifikisha miaka 75 na bado wanangangania na wananchi ambao wamepatia hao vijana kazi ya kuongoza hii nchi. Na wanasema wanataka vijana wafanye nini? Wapatiwe kazi. Tunasema ya kwamba, your excellency, ile test kubwa yenye tuko naye saa hizi na yenye wewe uko naye kwa serikali yako na Uhuru Kenyatta ni kuonesha ya kwamba kama wakipiga kelele, nyinyi mtatoa macho yenu kwenye uongozi. Na sisi tunawaambia msitoe macho kwenye uongozi. Wacheni wapige kelele na nchi ya Kenya itasonga mbele, si ndio wananchi wenzangu?